Nimeingia DM yangu hapa, nimekuta kuna message nyingi sana kutoka kwa watu wa majuu wanaotaka kujiunga na group langu la WhatsApp la elimu, ambalo ukiingia unalipia 100,000, ambao kwa mahesabu ya rakaraka kwa watu wa nje ni kama $50,000 ili upate elimu, mafunzo uwezo ukapewa bure. Mimi sio baba yako kwamba nikufundishe vitu kila siku bure. Nimefundisha mwaka 2023 darasa la wazi na posti kwenye akaunti zangu open, lakini watu bado wakawa wanatukana matusi, hawajifunzi, hawafanyi nini. Kwa hiyo sasa hivi nataka wale watu wangu ambao wao wanajua kwamba ni nini wanahitaji kwenye maisha yao, wanataka kuamka, wanataka kubadilisha maisha, wanataka kujua formula za kufanya ili tufanikiwe. Namna gani ya kukuza mitaji yetu, namna gani ya kupata connection na watu, kwa sababu wewe hapo ulipo kwenye maisha yako unachohitaji ni kupata mtu mmoja ambaye atakupa connection au atakupa elimu kuhusiana na kitu fulani ambacho kitaenda kukusaidia kwenye maisha yako. Sisi kwenye maisha tunategemeana. Mimi nakutegemea wewe unamtegemea yule, yule anamtegemea yule. Mimi nilifanikiwa kwa kushikwa mkono na mtu mmoja tu. Kwa hiyo mtu ambaye atabadilisha maisha yako ni mtu huyu mmoja. Naweza nikawa mimi au anaweza akawa ni mtu ambaye utakutana naye kwenye group ambalo tuko ndani. Kuna watu wa aina nyingi, kuna watu wa nje wengi. Nimeona message nyingi, kila mtu ambaye anatamani kuingia anauliza, sisi ambao tuko nchi za jirani, sisi ambao tuko Marekani, sisi ambao tuko Kenya, Uganda, Congo, tunajiungaje? Nikamwambia mna uwezo wa kujiunga. Ingia kwenye bio yangu hapo kwenye ukurasa wangu, kuna link ya group la chat la WhatsApp kwenye ukurasa wangu tu hapo. Ukiingia unakutana na hilo group. Ukiingia hapo kwenye group utakutana na chief assistant, yani kijana ambaye yeye ndo ana run hilo group ku collect miamala, yani mtu ambaye atakuwa amelipia anatuma screenshot ndipo anaingizwa kwenye nini, kwenye group. Lakini wale walioko nje, inaonekana kwenye kulipa namba kupitia lipa namba ya Tigo ya Chief Godlove Family imekuwa ni kipengele. Kwa hiyo wakawa wanaomba niwape namba yangu. Jamani, mimi namba yangu huwa sitoi mitandaoni. Ogopa matapeli, sija katokea mtu akakwambia namba na hii ndo namba ya chifu. Hapana, namba yangu sigawi mtandaoni. Unataka kujiunga, ingia kwenye bio hapo, ingia kwenye hiyo link ya WhatsApp, hiyo ya group la WhatsApp. Ukiingia hapo utakutana na namba ya chief assistant, kijana wangu ambaye utakapoingia tu message yake unakutana nayo first. Huyo ndo uongee naye, atakupa utaratibu namna ya kufanya. Kwa walio nje peke yake, mlio Tanzania tumia hiyo lipa namba ya Tigo. Uwezi kausha, siku utakaojisikia kulipia utalipia, utajiunga. Sisi tupo na elimu inaendelea. Leo kwenye group tuna mada fulani tamu sana. Siwaambii mada gani kwa sababu nyinyi sio wana group, lakini wana group naenda kuambia sasa hivi kwamba leo usiku saa 6 kamili usiku wasikae mbali na group letu, kwa sababu sisi tumeamua kujichagua. Haijalishi watu watakuwa wanaongea nini kuhusu sisi nje, lakini sisi tulio ndani tunajua ni nini tunakifanya, na lengo letu kubwa ni mimi na wao na wewe wote tufanikiwe. Mimi siwezi kufanikiwa kwa hicho kila kimoja chako, kwa sababu hicho kila kimoja mimi ni hela ya kulishia mbwa. Si unanielewa? Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya ni kufungua ufahamu, akili yako. Grupu linaitwa Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Ufahamu kuhusiana na Jicho la Tatu. Uwezi kuingia huko bila kulipia, hata kama wewe ni nani. Mimi sio baba yako. Kwa hiyo ni hivyo. Mlioko nje, ingia kwenye link hapo, utakutana na message ya Chief Godlove Assistant. Mtumie message, atakutumia namba ya kulipia hela. Ukishalipia ndo utaingizwa moja kwa moja kwenye group. Nadhani mmenielewa. Kama kuna kitu kinasumbua nitumie message DM, lakini usiniombe hela wala usiniambie eti nikuunge kwenye group upate ufahamu bure. Nimetoa ufahamu toka mwaka jana bure na watu bado hamjabadilika. Kwa hiyo sasa hivi kubadilika mnalipia hela. Utaki utalipa, unataka utalipa. Imeisha hiyo.